Lengwetwe. Na ikishuki yanga yana shisabu kwa olenga mo ewo raila nelodo abage senda yana armasa. Ayu agena omona ndoga nabo. Aomonda engajaba bo yeyo. Kinya malo leng. Erumura ra keega nkema. Ayu agena omonda endu shukoki alo elori gale senate. Ayura na omonda po ken. Enjo le dama metobi gano senetai. Yeah. Kawa. Yeah. Kawa. Endo do endo do si raila ajo le dama senetai. Endo do si epi. Ora amu maidu la rairo roleng. Amu ki ara masho ina ara uni na igi yongo le na agaba walta sare ne. Ayu agena omonda. Ei mieta aga azimio. Kutoka chini mpaka nini? Juu. Ei mia azimio amu nagarage egolu elera sati. Loji Raila Amolo Odinga. Inakata ke. Na inakata si. Kitu mna adi angolon. Ama amulo olonda ilo idaitie. Lelo barabara linyi. Na ninyelo dunga. Nelo mbaga nkepai. Na osenatupu. Eji ore niyo nilang nkepai. Na adendeke ilo. Tiniyo si nilo mbaga Grigoris. Nila imu ngauntini narak narungwan. Ama adi oshirmasai. Kenyo adi oshikira yuko. Yeah. And you don't mind me with nebo. Nay, Mieta Aka Parkin. Which more Raila Amolo Odinga, Mimi Sita Sama Mingi. Mini Mambe wa Masai. Our time is running up. Mimi Nombo wa Masai, wote. Wote. Tuhakikishe ya kwamba hakuna kura hata moja ambaye itaenda kando ya Raila Amolo Odinga. Naomba pia wachague azimio kutoka juu mpaka nini? Chini. Ama namna gani? Hebu tuizinishe Mheshimiwa Raila Amolo aone. Aya, ebu muinue mseme seneta wenyu ni nani Ledama? Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Conchela, wacha salimia dakika moja. Conchela.